نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لغزنغوني صدقة ambayo imetumwa ولله الحمد وصلت. Na kama mnavyoona sadaka ndo hii hapa tayari imeshakwisha kuwafikia walengwa na wahusika. Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akufanyaje wa kuwalipa. Na kiukweli dua zetu ni nyingi kwenu na tunaomba Allah azidi kuwaongozea katika mambo yenu. Naam. Ili siku ingine mzidi kuwakumbuka mama zetu kuwarahisishia katika masala ya iftari. Walillahi alhamdi. Na tarehe ya leo mnavyoona ni tarehe 7 ya mwezi wa 5 ndio sadaka hii imeweza kugawanywa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, Allah azidi kuwazidishia. Barakallahu fi amwalikum wazidnahum huda. Jazallahu almuhsinina khairan wa awadhahum ajra. بارك الله في أموالهم وأولادهم وزدناهم هدى. نا الله أوزديشيه katika kile mlichokitoa. وبالله توفيقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.